Tena wakati huo labda corona imeondoka, sasa tufanye wheel race yetu ile ya kawaida ambayo tunakimbia. So naomba, nataka kusema tu coronavirus hii ambayo imetapakaa dunia mzima, jamani, hii real ni kweli. Mjichunge sana, usitembee bila mask, wash kila wakati ama sanitize mkono wenu, na mupeane social distance, usisanyike mahali moja kila wakati. Tafadhali tuchunge kwanza, especially people with disability, these are vulnerable groups, the problems, sicknesses. Hapa ukijua mambo inaendanga, tafadhali mjichunge sana. Kwa hayo machache nasema asante. God bless you all.